Watu wagu, mara nyingine ni mshapa Marekani, yeah? Nina wabiaga, lazima munatebea, munatebea, muna have fun. Tuko Cancun, unaitagwa Cancun ama Cocoon. Ndio, tuko Cancun, tushatoka kwenye Cancun, yani. Muache kukaa hiyo Cancun, muko stuck na madabo, zeda huko have fun. Unaona hii ni beach hii huku. Huku na kumeja, na wale wasichana wa Kenya munasema ati muko sigo hivyo. Kumeja vijana wegi, Mexicans, very many of them. Na nyinyi wanaume wa Kenya mmekaziwa na wasichana wa Kenya. Edeni huko muhafan, mfurahie, mjione maji. Unaona ile? Sio lazima urudi Mombasa, kuna Mombasa mingi huko Marekani. Ninawapenda watu wangu sana, ninikuambia. Edeni huko muhafan. Maisha Amerika hii ni very stressful. Maybe kwenyu kwa mchaba ni na having fun. So edeni huko muhafan, mfurahie, mtravel, mjione na watu wengine. Unaweza pata boyfriend ama future baby mama kwa beach, eh? Tutaongea watu wangu. Shaba Marekani, eh?